kuku mezani, bata bandani, sato mdomoni. A2C Bar and Grill, zamani za kale palitwa The Kiss Club. Tumerudi upya tena smart na hatari. Mazingira mazuri, view safi, tumekuja na qualities tam ile kinoma noma. Uko Mwanza manze, lakini hizo service ni kama uko Dubai. Tutakupokea toka mlongoni, uamuzi ni wako. Uelekea jikoni ukajipakulie minyama, ule kuku choma, mishkaki, mbuzi choma, au sato au sangara, au zame moja kwa moja counter. Hapa uliza kinywaji chochote hutokosa. Wale wa vikao, birthday party, kuchill na washikaji, muziki upo, wale wa michezo, vitasa na ligi mbali mbali ulimwenguni, tutazicheki hapa tukigonga moja moja, mbili mbili tatu mkomboti. A2C Bar and Grill, tupo Kirumba kona ya Fraisha, na ndio kiwanja chako kipya. A2C Bar and Grill, ndio mahala fresh pa kuchill.